Tanyu Eskrom Honge ni katibu mkuu wa fukufuku la kuleta uliwa pamoja. Yes. Luya Unification Forum. Nina uchumbe kuhuzu matamushi yenye Mheshimiwa Ruto aliongea juu ya viongozi wetu uluya. Juu ya yuchi normal. Mheshimiwa Ruto amekuwa na masoya. Amekuwa na masoya kutukana viongozi wa eneo letu la uluya. Mwanzo kwanza alitukana Mheshimiwa Wetangula. Alimtukana na matumishi haya yale. Ya kuwa ni mwanamke. Akakuja katukana Mheshimiwa Musalia Mudavati. Ati yeye ni mtu mvivu hajui kutafuta kura. Akakuja chuzi ametukana the only cabinet minister within the larger western province, western region. Hatuna mwingine. Is the only one. Is an oven to us. Yeye ni peke yake nye sisi tunapata matiti tunanyonya kama usawa uluya, kama eneo letu. Na mtu anatoka eneo lingine anakuja kutukana kiongozi wetu, kijana wetu, mwenye sisi tunamheshimu. Tunakuambia Mheshimiwa Ruto. Na ninaongea ndugu zangu walio pote mpo mnanisikia. Tafadhali ninamuomba. Msimpee kura hata tumuni, hata sumuni, hata ndururu, asipate kura ya Mluya. Mtu kama huyu hafai kuwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya. Mtu mwenye anakaa kila wakati anajikambakamba kuwa anataka kupiga watu makovi. Amejigamba ajuzi. Hata ukambani aliweka alidisha the former governor Mutua. Akakuja akamtisha ndugu yetu issue normal. Na hata president mwenyewe akaongea kwa mtoma yake kuwa kweli alimwambia anataka kumpiga kovi. Mtu kama huyo kama heshima authority in power. What about you? Just a normal citizen. Mwananchi akawaita wewe mwenye unasema anataka kumpigia Ruto kura. Hata kuchukua kama nani wewe. Wacha imatambu shenye atakaza hasola. Ye ni hasola. Mtu anaishi kwa nyumba ya kifahari. Anaendesha makari ya kifahari. Mtu mwenye ukimwangalia maisha yake ni kifahari. Ama mashamba katika Kenya mzima. Ye ni hasola. Mamba kutanganya na Ruto. Ati ye ni hasola. Ati ye ni hasola kilak. Kama ni hasola kilak. Angechukua deputy president akakuwa mama mboka. Kama ni hasola kilak. Angechukua deputy president akakuwa bota. Huyo kweli tukatukani ye ni mimi ninaomba ndugu zangu waluya, msimpikie kura yote pikia baba.